The only handshake ambayo iko mzuri na ilikuwa sawa ni ile Kanini walisalimiana na His Excellency William Samoei Ruto na Rigeji. Hakuna salamu ingine. Thank you so much and God bless you. Wewe ndio utafunza hii inchi lesson. Ati uchaguzi ukiisha, watu wagojea miaka tano baka uchaguzi ingine ifike. Sindio hiyo? Si tumekataa handshake? Si tumekataa cooperation? Sasa, sisi vile tulichagua dume yetu hii, tukoje sasa maendeleo.